quickly coming. Naja upesi. Stick tightly onto that which you have. Shika sana ulicho nacho. Because somebody else would want to take it. Sababu mtu mwingine atataka kukitua. Amen. Amen. That no man take thy crown. Ili kwamba asije mtu akaitua taji yako. He encourages us who believe in him. Anatutia moyo sisi ambao tunamwamini. To endure, not to be weary, and not to give up. Kuvumilia, kutozimia na tusikate tamaa. Tell your neighbor. Mwambie jirani yako. Let us endure. Wacha tuvumilie. Tell your neighbor, let us not be weary. Mwambie jirani yako na tusiishiwe nguvu. Tell your neighbor, let us not give up. Mwambie jirani yako tusikate tamaa. So you can say, let us endure. Tuvumilie. Let us not be weary. Wacha tusizimie. And let us not give up. Na pia tusikate tamaa. He says, behold, I come quickly. Anasema, naja upesi. And I want to tell you something. Nataka kuambia kitu. He is more on the way now. Yeye yu njiani sana sasa. Than he was in the generations that went ahead of us. Kuliko alivyokuwa katika vile vizazi ambavyo vilitutangulia. Amen. Amina. His quickly is now more close to us. Ule upesi wake umetukaribia sana. Than it was for the generations ahead of us. Kuliko ule vile vizazi ambavyo vilitutangulia. He's not coming empty. Haji bure. He's coming with crowns. Anakuja na taji. Of life. Ya uzima. And of good works. Na pia matendo mema. Blessed be the name of the Lord. Kina Bwana tukuzwe. Crown of life. Ile taji ya uzima. For holiness. Tabia utakatifu. And crown of works. Na ile taji for commitment. Ya kujitolea. Amen. Amen. So that when he comes and the time comes and the book is open and the books are open. Ili kwamba ajapo na wakati unafika na vitabu vinafunguliwa. Those whose names are in the book. Wale ambao majina yao yako katika kitabu. They receive crowns of life. Wanapokea ile taji ya uzima. And then the books are open. Alafu wakati vitabu vinafunguliwa. And then the works of them that have the crowns of life are seen. Alafu the names of them that majina ya wale ambao wana zile taji za matendo mema yanafunguliwa. The works of them that have the crowns of life are seen. Matendo ya wale ambao wako tayari na taji za uzima yanaonekana. Because if you have works. Sababu ukiwa na matendo. And you don't have the crown of life. Na una ile taji ya uzima. Your works are like but filthy rags. Matendo yako ni kama ile matambara machafu. They don't attract any reward. Hayavutii thawabu yoyote. But if you have the life. Lakini ukiwa na ile taji ya uzima. Which is righteousness given unto you as a gift from God. Ambayo ni haki ambayo umepewa kama kipao kutoka kwa Mungu. And you have accepted it by accepting him into your life. Na umekubali kwa kumkaribisha katika maisha yako. Then now the good deeds are recorded. Hivyo sasa matendo yako mema yananakiliwa. And you have crowns for them. Na unakuwa na taji sababu ya hayo matendo. I think I told you that before. Nikidhani niliwaambia hayo pale mwanzoni. He's more near now than ever before. Yeye yu karibu sana kwetu sasa kuliko pale kitambo. Yet if you get weary. Lakini ukiishiwa nguvu. Or if you give up. Ama ukikata tamaa. Then somebody else is ready for that crown. Mtu mwingine yuko tayari kwa sababu ya hiyo taji. You read the history of the church. Unasoma historia ya kanisa. And the history of various congregations and ministries. Na hiyo na historia ya mikusanyiko nyingi na hata huduma. You will find that it is possible for a backsliding. Utapata kwamba ni inawezekana kwa yule ambaye amerudi nyuma. It is possible there to be a backsliding. Inawezekana mtu wakati huo wa kurudi nyuma. Amen. Amina. Why do I say so? Kwa nini niseme hivyo? The church began very powerfully. Kanisa lilianza kwa nguvu sana. But just last week we were talking about the dead church. Lakini juma lililopita tu tulikuwa tunaongea juu ya kanisa ambalo limekufa. The week before that we spoke about this backsliding church. Juma ambalo lilikuwa limetangulia hilo tuliongea juu ya kanisa ambalo lilikuwa limerudi nyuma. And the church is about individuals. Na kanisa inahusu mtu binafsi. So there's no way we can talk of the church backsliding and that individuals have not backslidden. Hakuna vile tutaongea juu ya kanisa ambalo limerudi nyuma na watu wa lile kanisa hawajarudi nyuma. But in the process,
process of that, lakini katika hayo yote, God has his faithfulness. Mungu ako na waaminifu wake. Who rise up and multiply. Ambao wanainuka na wanazana. The crowns you were supposed to have gotten. Zile taji ambazo mlipaswa kuzipata. Another generation comes and get. Kizazi kingine kinainuka na kinapokea. For me, kwangu mimi, I refuse to lose my crown of life and of good works. Ninakataa kupoteza ile taji yangu ya uzima na ile ya matendo mema. I refuse to give up my crown of life and of good works. Ninakataa kupeana ile taji yangu ya uzima wa milele na pia ya matendo mema. Is there anybody here who is talking the same? Yes. Yeah, kuna mtu hapa ambaye ananena vivyo. Then you can say, I refuse to lose my crown of life and of good works. Unaweza sema kwamba ninakataa kupoteza taji yangu ya uzima na pia matendo mema. Tell Jesus, and Lord, I mean it. Mwambie Yesu na Bwana ninamaanisha. Okay, Hebrews chapter 3. Waibrania 3. Verse 12, 13 and 14. Mstari wake wa 12, 13 na 14. Take heed, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief in departing from the living God. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutoamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. But exhort one another daily, which is called today, lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin. Lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. For we are made partakers of Christ if we hold the beginning of our confidence steadfastly unto the end. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hold it steadfastly out to the end. Kushikilia kwa nguvu hadi mwisho. Hold on right to the very end. Shikilia hadi mwisho. It is not about how long you will have held. Haijalishi umeshikilia kwa muda gani. It is about are you holding at the end. Inajalisha kwamba mwisho bado umeshikilia. Amen. Amina. They'll not say you held it for 40 years. Hawezi semekana kwamba ulishikilia miaka 40 ama 60. A good percentage of your life. Wakati sehemu nzuri ya maisha yako. La. Are you holding the same faith at the end? Je, unashikilia bado imani ile ile hadi mwisho? That is what matters. Hiyo ndio inayojalisha. Hebrews chapter 11. Waibrania 11. Verse 24. Mstari wake wa 24. By faith Moses, when he was come to years, refused to be called the son of Pharaoh's daughter. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures in Egypt, for he had respect unto the recompense of the reward. Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Let us be as focused as Moses was. Wacha tuwe na ule mtizamo jinsi vile Musa alikuwa nao. His focus towards the reward. Ule mtizamo wake kuelekea ile thawabu. Made him refuse to be entangled to the little pleasures which were temporal. Ilimfanya ajizuie kufungamanishwa pamoja na ile raha ambayo ilikuwa ya muda mfupi. Let me tell you something. Acha nikwambie kitu. He was not just somebody who happened to be in the palace. Hakuwa tu mtu ambaye alijipata kwenye ikulu. He was not a cook in the palace. Yeye hakuwa mpishi katika ikulu. He was not a watchman in the palace. Hakuwa mlinzi pale katika ikulu. He was not a bodyguard of Pharaoh. Hakuwa mlinzi wa Farao. He was as a son to Pharaoh. Alikuwa kama mwana wa Farao. Enjoying all the benefits of being a prince in the palace. Akifurahia ule ubora wote wa kuwa mwana katika ikulu. Amen. Amina. He was the king's son. Alikuwa mwana wa mfalme. Because he was the king's
grandchild. Maana alikuwa mjukuu wa mfalme. Even though he was a Hebrew. Hata kama alikuwa Mwibrania. Right out there. Ukule pale. His own people were in slavery. Watu wake mwenyewe walikuwa utumwa. And yet he himself. Na yeye mwenyewe. Was in the palace. Alikuwa kwenye ikulu. Not hiding. Si amejificha. But enjoying. Akifurahia. But he chose. Lakini alichagua. Walk out of all that. Kutoka katika hayo yote. Amen. Amina. He chose to walk out of all that. Aliamua kutembea kutoka katika hayo yote. Servants and tables set before you and dinners and parties and all that. Watumishi na chakula kizuri kimeandaliwa mbele yako na hayo. Walked out of that. Alitoka katika yote. Because he had focused. Sababu alikuwa anamtizama. Or the, as the Bible says, for he had respect unto the recompense of the reward. Maana alitazamia sana ile hazina ambayo angepewa baada ya. Men and brethren. Wandugu. Let that also be your desire. Wacha hiyo ikae tamanio. Men and brethren. Wana ndugu na wadada. Let that be your motivating factor. Wacha hiyo ikae motisha yako. The power that pushes you on. Kwamba hiyo nguvu ambazo zinakusukuma. Revelation 3 and 12 as we wind up this morning. Ufunuo 3:12 tunapomalizia asubuhi ya leo. Him that overcometh. Yeye ashindaye. Him that overcometh. Yeye ashindaye. Him that overcometh. Yeye ashindaye. Not he that fights on. Sio yeye apiganaye kuendelea. But he that overcometh. Lakini yeye ashindaye. He that holds on up to the end. Yeye ashikiliae hadi mwisho. And there's nothing else on his way. Na hakuna kitu kingine chochote njiani mwake. He that overcometh. Yeye ashindaye. Will I make a pillar in the temple of my God? Nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. And he shall go no more out. Wala hatatoka humo tena kabisa. And I will write upon him the name of my God. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu. And the name of the city of my God, which is New Jerusalem. Na jina la mji wa Mungu wangu huo Yerusalemu mpya. Which cometh down from heaven. Ushukao kutoka mbinguni. From my God. Kwa Mungu wangu. And I will write upon him. Na nitaandika juu yake. My new name. Jina langu mpya. Hold on. Shikilia. Persevere. Vumilia. Move on. Endelea. Up to the end. Hadi mwisho. Because sababu there is promised for you. Kuna ahadi kwa ajili yako. A permanent place. Kwamba mahali ambapo ni pa milele. Amen. Amina. There is promised for you a permanent place. Ahadi umepewa ya mahali pa umilele. The name will be inscribed upon you. It cannot be removed. Jina ambalo litaandikwa juu yako haliwezi futwa. A permanent citizen of that beautiful city of golden streets. Raia wa milele katika hiyo nchi ambayo ni nzuri ambayo ina njia ambazo ni za dhahabu. You can never be moved from there. Hauwezi ondolewa mahali pale. That is what we are focusing onto. Hiyo ndio ambayo tunailenga. A city not built by the hands of men. Mji ambao hujajengwa na mikono ya wanadamu. But God himself laid the foundation thereof. Lakini Mungu mwenyewe alianzisha misingi yake. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. That is the state of the Philadelphian church. Hiyo ndio hali ya hili kanisa la Philadelphia. So if you desire. Kwa hivyo ikiwa wewe unatamani. To be free of reproof. Ili kwamba usiwe na makosa. That should be your desire. Hilo linafaa kwa tamanio lako. Let the Lord not say, however, I have somewhat against you. Acha Mungu aseme lakini nina neno juu yako. Have you not seen that all those verses, there's nowhere he said I have somewhat against. There's no word against anywhere. Hakuna popote ambapo tumesoma kwamba Mungu ana kitu kwa hili kanisa. Amen. Amina. Because their works are acceptable. Sababu matendo yao yanakubalika. They are only told. Wanaambiwa tu. Because of that. Sababu ya hayo. I've said before you an open door. Nimeweka mbele yenu mlango leo. No one can shut it. Hakuna ambaye anaweza kufungua. Because of that. Sababu ya hayo. I've shouted out everything that was against you. Nimefungia nje ambacho chochote kilikuwa kimeche. Na hakuna ambaye anaweza yafungua. Because of that. Sababu ya hayo. I'm waiting for you to conquer that I may write upon you the name of my Lord. Na wasubiri tu mshinde ili niandike juu yenu jina la Mungu. And the name of the city. Na jina la mji. And that you may be there inside
forever. Ili kwamba mkawe hapo ndani milele. That you not go out again. Na hamtoki amuondoki pale tena. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. We make Philadelphia our place. Wacha tufanye Philadelphia ikawe sehemu yetu. Amen. We make Philadelphia our place. Tufanye Philadelphia ikawe mahali. And therein shall we be until the master reappears. Na hapo tudumu siku zote hadi yule bwana wetu arejee. We choose to be in the state of Philadelphia. Tunachagua kuwa katika hali ya Philadelphia. Till the Lord himself returns. Hadi bwana wetu mwenye arejee. We don't want to move to any other state. Hatutaki kusonga tuingie hali nyingine yoyote. We want to remain there. Tunataka kusalia. We don't want to backslide. Hatutaki kurudi nyuma. We don't want to die. Hatutaki kufa. We don't want to compromise. Hatutaki kubaliana. We don't want anything else. Hatutaki kingine chochote. We want to be in that state. Tunataka kuwa katika hiyo hali. That stands for the name of the Lord. Ambaye inasimamia jina la Bwana. That stands for the word of God. Nao simamia neno la Bwana. All the time of our life. Siku zote za maisha yetu. Until he appears. Hadi arejee hapo. Bow down your head. Inamisha kichwa chako. Father in heaven. Baba wa mbinguni. Thank you for grace. Asante kwa neema. Because we know. Sababu tunajua. It is not by our works. Sio kwa matendo yetu. It is by your grace. Ni kwa neema yako. Upon us. Juu yetu. That we experience what we experience. Kwamba tunashuhudia ambacho tunashuhudia. And now I pray. Na sasa ninaomba. That grace may uphold each one of us. Hiyo neema ikashikilie kila mmoja wetu. To strengthen us where we are weak. Kututia nguvu ambapo tu dhaifu. To enable us to continue in every good works. Kutuwezesha kuendelea katika matendo yote mema. That we may not be found wanting. Ili kwamba tusipatikane na hatia. But we shall always be found worthy in your presence. Lakini siku zote tukapatikane tukistahili mbele zako. That we may partake of the great promises. Ili kwamba tukashiriki ile ahadi ambayo ni kuu. That you who are the truth and art holy. Ya kwamba wewe ambaye ni wa ukweli na mtakatifu. Has given to us. Umetupatia. Lord, I pray. Bwana ninaomba. That if there be any in this congregation today. Ikiwa kuna yeyote katika ili kusanyiko leo. And also of the audience that are now tuned in. Na pia kwa wale wanaosikiliza ama wanaotizama kwenye runinga. I pray that if there be any. Ninaomba ikiwa kuna yeyote. That has not known you. Ambaye hajakujua. That have no names in the Lamb's book of life. Ambao hawana majina katika kitabu cha mwana kondoo cha uzima. Whose works are up to now going in vain. Hadi sasa matendo yao ni bure. Draw them unto you, Lord. Wavute kwako, e Bwana. Turn them to you, Master. Wabadili, warejeshe kwako, e Bwana. That they may call upon your name. Ili kwamba wakalitie jina lako. As we continue the presence of God. Tunapoendelea uweponi mwa Bwana. You are here today. Uko hapa leo. You are saying. Unasema. I have not asked God for forgiveness. Sitamuuliza Mungu kwa msamaha. I have not asked God for forgiveness. Sitamuuliza Mungu msamaha. And my name is not written in the book of life. Na jina langu halijaandikwa katika kitabu cha uzima. But today I want to ask him for forgiveness. Lakini leo nataka kumuuliza kwa msamaha. That I may start my walk with him. Ili kwamba nikaanze safari yangu na yeye. If you are there, just lift up your hand. Ikiwa uko hapo, inua tu mkono wako. Don't fear anything. Usiogope chochote. Fear might get you out of here without salvation. Hofu inaweza kuondoa hapa bila wokovu. And usher you into great period of regret. Na kukuingiza katika mahali pakubwa pa kujuta. No, some will pass through eternity in regret. Najua wengine wataingia katika umilele na kule kujuta. Because of not making a one moment decision like now. Sababu ya kutofanya uamuzi wa mara moja kama sasa. To be on the safe side. Kuwa mahali panapofaa. If you are not yet saved. Ikiwa hujaokoka. Lift up your hand. Inua mkono wako. We shall pray with you. Tutakuomba pamoja nawe. Don't think that you are in the wrong place because you are not yet saved and you are in church. Usidhani kwamba uko mahali pabaya maana hujaokoka na uko kanisani. The best place for the sick is the hostel. Mahali pazuri sana pa wagonjwa ni pale hospitalini. Some hostels are very clean. Hospitali zingine ni safi sana. But when you get a hostel, lakini ukiingia kwenye hospitali, however clean it is, hata kama ni safi kiasi gani, even if you vomit on that clean floor, hata ukitapika kwa hiyo sakafu ambayo ni safi, you will not be sent away. Hautafukuziliwa mbali. Because the place is there for you. Maana mahali pale ni pako sababu yako. You don't do that in a bank. Ufanye hivyo kwenye benki. You don't do that in somebody's office. Ufanye hivyo kwenye afisi ya mtu. But you can do it in the hostel. Lakini unaweza ifanya hivyo hospitalini. The only trouble
Shida tu is if you can go to hostel sick. Ni kama tu unaweza ingia pale hospitalini ukiwa mgonjwa. And you refuse to declare your sickness. Unakataa kusema juu ya ule ugonjwa wako. So that you again walk away without treatment. Ili kwamba unatembea kutoka pale bila kutibiwa. That one is where the error is. Hapo ndipo palipo na makosa. So don't condemn yourself. Hivyo usijihukumu. For being here not saved. Sababu ya kuwa hapa na hujaokoka. Only don't go away. Bora tu usiondoke. Without forgiveness. Bila kusamehewa. So if you are there. Ikiwa uko pale. Once again. Mara tena. If you lift up your hand like that, I'll see you. Ikiwa utainua mkono wako nitakuona. You're not yet saved. Lift up your hand like that. Kama bado hujaokoka inua mkono wako jinsi hivyo. You're saying today I want to be saved. Unasema leo unataka kuokoka. Lift up your hand like that. Inua mkono wako jinsi hivi. Do you have any? Je, kuna yeyote? Is there any? Je, kuna yeyote? One more time, is there any? You're saying yes, I'm here. Mara moja tena unasema niko hapa. I want to pray with those ones who are watching. Nataka kuomba na wale ambao wanatizama kwenye runinga. If you are getting saved, pray this prayer. Ikiwa unaokoka, omba ile ombi. Lord Jesus, Bwana Yesu, today, leo, I surrender my life to you. Napeana maisha yangu kwako. Forgive me, nisamehe, of all my sins. Dhambi zangu zote. Write my name, andika jina langu, in the book of life. Katika kitabu cha uzima. I refuse sin, ninakataa dhambi, with the whole of my heart. Kwa moyo wangu wote. I refuse Satan. Ninakataa shetani. Plus all his works. Na kazi zake zote. And I choose. Na ninachagua. Out of free will. Kwa hiari yangu mwenyewe. To live for you. Kukuishia. All the days of my life. Siku zote za maisha yangu. Thank you Jesus. Asante Yesu. For forgiving me. Kwa kunisamehe. And saving me. Na kuniokoa. In Jesus name I pray. Katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Amen. If you have prayed that prayer, kama umeomba ilo ombi, you are now saved. Sasa umeokoka. I'll now pray for you. Sasa nitakuombea. And also pray for the needs. Wakati pia naombea mahitaji. So if you have any need here now, kwa hivyo ukiwa na hitaji lolote, let us all rise up. Wacha tuinuke sote. Let us lift and lift your hand if you have a need. Na uinue mkono wako ikiwa uko na hitaji. As you stand up that way, unaposimama jinsi, if you have a need, lift up your hand. Ikiwa una hitaji inua mkono wako. Because I'm going to present them before God. Maana anaenda kuwakilisha mbele za Mungu. And you who are watching via television or who are listening, na wewe ambao unatazama, believe together with us. Amini pamoja nasi. As we pray, wakati tunaomba, expect God to touch you. Tarajia Mungu akuguze. Father, in the name of Jesus Christ, Baba, katika jina la Yesu Kristo, we have seen in your word, tumeona katika neno lako, that you are holy, kwamba wewe ni mtakatifu, you are true, wewe ni wa kweli, and we have promises, na una ahadi, we have promises, tuna ahadi, that when we ask you give, kwamba tukikuomba unatupatia. Today I pray that as many hearts are asking today, zile mikono nyingi mingi nauliza leo, are going to receive, Lord. Inaenda kupokea Bwana. As many hearts are asking today, zile mioyo mingi inauliza leo, they are going to receive today. Inaenda kupokea leo. I rebuke sickness and disease. Nakemea magonjwa na maradhi. I decree and declare that by the stripes of Jesus Christ, kwa mapigo ya Kristo Yesu, all sicknesses were healed. Magonjwa yote yaliponywa. Yes. Ndio. Because Lord, you are the one who forgives us all our iniquities. Sababu Bwana ni wewe utusamehe dhambi zetu. And heals us of all our diseases. Na kutuponya magonjwa yote. That's why now I speak healing. Ndio maana sasa nanena uponyaji. In every forgiven life. Na katika kila maisha ambayo yamesamehewa. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Therefore I command you to loose your hold from the people, you have no power over them. Shetani na kuamrisha uachilie ule kushika kwako katika maisha watu. You must bow at the name of Jesus. Lazima uiname sasa katika jina la Yesu Kristo. And every hand that is lifted, na kila mkono ambao umeinuliwa, is from a soul that carries Jesus inside them. Unatoka katika moyo ambao unambeba Kristo ndani mwako. So you have no portion in their lives. Kwa hivyo hauna sehemu katika maisha yao. All your operations are nullified. Yale matendo yako yote yamemalizwa sasa. Your works are destroyed. Matendo yako yame
umekaribishwa sasa. Your scares are nullified. Ile vitisho vyako vimemalizwa sasa. The fear you want to come with is powerless. Ule uoga ulitaka kuja nao sasa hauna. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. We decree and declare peace. Tunanena na kutangaza amani. We declare and declare victory. Tunanena na kutangaza ushindi. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Father be glorified. Baba utukuzwe. Be honored. Uheshimiwe. In the life of everyone. Katika maisha kila mmoja. In Jesus name we pray. Katika jina la Yesu Kristo. Somebody say aloud amen. Tuaseme amina. Amen and amen and amen and amen.